Hongera Raisi Mwinyi kuongoza usukani, sote tunakuamini kwa kudumisha amani. Sasa na bidi we have to identify those sort of teachers. PPP tukawashirikisha wakaja na wenyewe pia kabisa idea zao wenyewe wakafanya vipindi vao. Sote tunakusifia. Na kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amejipanga na sisi wenyewe kwa serikali yake tunataka tushirikiane pamoja na jamii kwa jumla, na kwa furaha ambayo jamii imepokea, tunaamini barabara itakuwa ni safi. Kwa lugha ya Kiingereza nasema tutapata red carpet ya kuweza kufikia malengo yetu moja kwa moja. Watendaji tunakupongeza, nafasi unaiweza baba. Hakika rais hakuteleza, wewe kukuteua. Mwaka mmoja umefika sasa. Wema. Hongera sana Mheshimiwa Simai Mohamed Said, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar.